Lord, we bless your holy name. This afternoon, we just want to pray, even as we start our service in Jesus' name. Our dear Heavenly Father, we thank you because you alone, you are worthy to receive all the glory. Thank you, Lord, for giving us an opportunity to be in your presence, O God. Even as we pray, as we seek your face, O God, as we continue, Lord, to wait upon you, as we continue to hear from you, our Father, we are trusting you, Lord. You have taken us, Jehovah God, through this year, our God, even as we embark, O God, to enter to the new year, our Father. We are preparing ourselves spiritually, our Father. We are alert in the Spirit, understanding that, Jehovah God, you are doing a new thing in our life, O God. In the mighty name of Jesus, as we continue, Lord, let your presence, let your will be done in our life, O God, in the mighty name of Jesus. We ask of your presence, we ask of your word, of your entrance of your word, O God, because spiritually, because there's one way to believe in God, it's another way to continue putting our trust in Him, that the good Father who has begun the good work in us is going to bring it to completion in Jesus' name. So we are going to have a time of prayer and worship as we exalt the Lord. Then we are going to go before the Lord and we worship the Lord, we pray. Then we are going to hear the word of the Lord, and I know the Lord will surely bless our life in Jesus' name. Amen. Oh, we give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy. Oh, Lord. You are wonderful, you are worthy, oh Lord. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. We give you glory. We give you glory, Lord, as we honor you. You are wonderful. You are worthy, oh Lord. You are wonderful. You are worthy, oh Lord.
aku abudu wastahiri sifam aku abudu wastahiri sifam wewe wajabu wastahiri sifam wewe wajabu wastahiri sifa twakupa sifa wastahiri Bwana twakupa sifa wastahiri Bwana ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Just worship the Lord, he is worthy. Worship the Lord, he is worthy of the glory. Ni wewe Bwana. Ah, ni wewe. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. O shakatara rababoza, rimashando robozito lobozai. Lakama shandoro lobozi. Ni wewe unastahili. Ni wewe. Ni wewe Bwana. Ramashata rarara babozai. Likama yandobo shita babozai. Ah, ni wewe tunakupenda. Ni wewe. Ni wewe Bwana. O sharabaga ndorobozaya ala mashaka tarababina mazatalaba. O ni wewe uinuliwe. Ni wewe. Ni wewe Bwana. O sharabu zilama. Tunakiri ni wewe Bwana umetuleta ubali huu. Hakuna mwingine aliye kama wewe Bwana. Hakuna wako fanana na Bwana. Usharabaganda rababuzai. Hakuna wako fanana na Bwana. We worship you our God and our King. Hakuna wako fanana na Yahweh. Uribabushe torobuzai. Wewe we, ni Bwana. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna waku fanana nawe. Tuna kupenda Bwana, tuna kupenda, tuna kupenda, hakuna waku fanana nawe. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, hakuna waku fanana nawe. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Katikati ya miungu hakuna Mungu mwingine kama wewe Baba. Kama wewe Baba. Kama wewe Bwana. Kama wewe Yahweh. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Baba. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Kama wewe Bwana. Ah, wewe ni Baba. Wewe ni Baba yangu. Ushakatara baba babuzai. Rimashando robuzito lobuzai. Yangu.
Wewe, wewe ni baba wastahili. Wewe ni baba yangu. We worship you, our God and our King. Urabu shatara la babu zaya. Mwabudu Bwana kwa sababu anastahili sifa, anastahili kuabudiwa. Nani mwingine aliye kama Mungu wetu? Ametuleta ubali huu. Rabu shatara bababu zaya. Rika mazito robo yandaraba. Rimai shataya maganda. Ribabu zika ribagandeza. Alama shanda rabina mazaya. Heribaziko rabina mazaya. Lama shakata rabaganda. Shalabina mazika rababuria. Heria bazito robo yanda. Shakataraba babu zaya. Heri mayando robo ya taraba. Shakatarabina mazaya. Rimazila bosheto robo yanda. Sharabagande ribo zito robo zaya. Hera mashalala baganda riba. Rika mazito robo yanda la babu zaya. Rika masheto robo yanda riba. Ala mashata la babu zaya. It's all about you, our Father. As we surrender before you, O God. Rimashata rabina mazaya. Ramashata rabaganda. Just worship the Father, for he is worthy to receive all the glory. Raboshata rabina mazaya. Reboshande rebegento lobozai. Lakabababoshanda rabaganda. Rababoshe rebegento lobozaya. Alamashagari baganda. Rekababoshe rebegenta. Haribazika rabina mazaya. Rababoshe ribagande. Lakataya bina mazia. Heriabashaka rabaganda. Rekabazila handereba. Rababozito rimaganda. Shakabakato rimaganda. Heriababoshe rebegenta. Herimashanda rababozaya. Rakataya bina mazia. Heraboshe toroboganda. Ha shatai. Si Mungu amekuwa mwaminifu. Ametulinda, ametuhifadhi. Ramashaka baganda. Heri ya bashalalabu. Rikataya binamazia. Heri ya bashata baganda. Orimayanda raba. Rikabazika bahando. Harobina mazika baburia. Makataya binamazia. Halaboshata bagande. Harobina mazika bahanda. Shakabakata binamazia. Heria bashata maganda. Rakazia ribagande. Ribaboshe rebegenta. Halamasharabuna. Rikata binamazia rabaganda. Shalabaganda rababuzaya. Harab. Raboshito boyanda, we salenda unto you, Father. Raboshito boganda, ni wewe utakayetuvukisha. Raboshita baganda, hatuwezi bila wewe Bwana. Twaomba msaada wako, twaomba ukatusaidie katika jina la Yesu. Hatuwezi bila wewe Bwana, ni wewe utakayetusaidia. Ni nguvu zako tunahitaji, ni uweza wako tunahitaji katika jina la Yesu. Ramash Shatabaganda. The Bible says a horse is prepared for the day of the battle, but victory rests in your hands, O God. We ask of your victory for 2021. We ask of your victory in the mighty name of Jesus. Tunaomba Bwana ukatusaidie. Tunapoingia mwaka mpya Bwana, tunaomba ukatusaidie. Hatuwezi bila wewe Bwana. Kwa nguvu zetu hatutaweza. Kwa uweza wetu hatutaweza. We need you, our God. We need you, our Father. In the mighty name of Jesus. Halama shaka baganda. Rikabazito ribagande. Rabina mazia rabaganda. Endelea kumwabudu Bwana. Mwambie Bwana ni wewe tegemeo rangu. Rama shata baganda. My heart is receptive for your word, for your direction. In the mighty name of Jesus. Si mwambie Bwana utatayarika. Moyo wako utatayarika. Kuona kile amekusudia kutenda na maisha yetu kwa mwaka mpya katika jina la Yesu. Prepare your heart. Ramashata baganda. Rikataya binamazia. Halabashata bagande.
Rikamazia Rababuria, Makataya Bina Maganda, Shakataya Bina Mazia, Halabashanda Binaha, Rekataya Bina Mazia, Ramashaka Maganda, Rakataya Bina Mazika, Halama Shalabu, Rikataya Bina Mazika, Shalabina Mazita Rababuria, Rakata Maganda Ba, Rababina Mazito Roboyanda, Shakarabina Mazia. Orimaya tabaganda, rababo shetoribabo, ragadina mazita baganda, shakabina mazito roboyata, rabina babo sherebeginta, ragadina mazita raba, shakamakata maganda, rika babo sherihanda, rabina bazia rabagande, sharabina bazito robozai, in the mighty name of Jesus, ha shatai rabaganda, ribabo shetorobogande, Rigada bazito robozaya, Ramashata baganda, Rikayando robozito robozaya, Rakashata rabaganda, Rimayando roboyata laba, Jalabagando robozaya, Herimashando robozaya, Rikamazito roboyata, Lababo shantaba, Riatamahando roboyata, Rigada binamazia, Ramashata rabaganda, Rikamazito roboyata, Heriamash. Shatarababuzai, Rikama Shatarabaganda, Shalabina Mazia Rabo, Rikabuna Mazito Roboganda, Shalabaganda Rababuzai, Rikababina Mazito Roboyanda, Ashabinaha, Rikaburagarina Mazita, our God and our Father, Rabaganda Ba, the Lord God Almighty, who has begun the good work in us, is going to bring it to completion in the mighty name of Jesus. Kashele begin to riba, ay raba rigadema, rabina mazika rababoria, rekabazito roboyanda, shaka mahando robozai. In the mighty name of Jesus, we worship you, our Lord and our King. For there is none like you, everlasting Father. Tunakupa sifa zote Bwana. Tunakutolea sadaka ya shukurani kwa sababu wewe ni mwema. Anza kumshukuru Bwana kwa sababu ya wema wake, kwa sababu ya fadhili zake. Amekuwa mwingi wa rehema, ametusaidia ubali huu. Ni nani aliye kama Mungu wetu? Lama shata rabaganda, rikataya bina mazia, herebo shata rabaganda, rakaya na mahanda riba, rikababo sheto riba, rikataya bina mazia, Ramashala labaganda, riketere begento robozaya, rababoshata baganda, ramahando robozaya, rakatarabina mazai, rikarababosheto roboyanda, ribaboshanta riba, eribegento roboyataba, ramashanda rababozaya, rikataya bina maganda, shalabakata lababozaya, rikayana mahando riba, eriboshanta rababo, sharabina magando robozaya, Aisha Tairi Maganda, Ragadina Mazito Robozaya, Hashadi Bagadeza, Rabura Kadeza Rabu, Shadi Mazura Hagariba, Magadobina Mazukaba, Radri Magadoza Ribaganda, Abu Nagadina Gadoza, Magadozika Binaha, Shapo Dagadina Mazika, Mushukurubana, Rakazito Robozai, as we approach 2021, Ramashata Baganda, we are approaching with a thankful heart for the faithfulness of our God. Rabu zina handeza, magu shadina hakatu, marabazika mahanda, shatabina zuragadeza, hazula mashadiba, maradozika mahande, hazula bazito roboyanda, sharabina mazita rababuza, in the mighty name of Jesus, rashila hagazeta, mazura kayanda bi, mazuka taya bina mazia, Raboshata bina hande, Hazula mashadaba, Radima zuka mahande, Hazuba kateria ribai, Hazula mashata raba. The Bible says there is a river that make glad the city of God. Let the river of God flow in your heart, in your spirit, in the mighty name of Jesus. Let the river of God flow in your heart, in your spirit, in the mighty name of Jesus. Rashina mazika. Magadia Ziala Bahando, Sha
Shato bina mazia rabo. Shaka bina mazita maganda. Shara bina mazia rabo. Reka bina zota maanda. Razina masherebo yata. Rikarina mazorobo yata. Razina mashandaba. Rada mazanda bahata. Shara bina bazula haka. Reka ziara baburia. Orimaya taba, razia bahosa riba, razuria bahanda riba, riozina mazika bayata, riazuma kaya bozita. We activate the life of God in our heart. We activate the spiritual strength in the mighty name of Jesus. Tunajiunganisha na uhai wa Mungu, tunajiunganisha na baraka, tunajiunganisha na kijito. Rasi mazilaha, mazu, rabina mazoka, baroka. Dina mazuka, radina mazeda raba, rakadi mazuda gadeza, sabo rakadi babo, babo badina mazuka, sada bada gadeza riba, sharadina mazido, radahanda, mazuka di bahakosa, soriba kiza rabina ha, shadima rakozina ande, rakadina mazota babo, shada rabina mazia, azuraba shandaba, hadima gadeza riba, oziari mazia. Rabo shatarina zino mahanda shatabakada zeta eshari mazaya orimaya tamahanda ah ziala bahata rakamazeto robo zaya hautaremewa mwaka mpya katika jina la Yesu. Rakashata babu uliyekwama kwa mahali pamoja rakazita babu zaya. We are breaking every space of stagnation. Rakabazito robo zaya. We are receiving spiritual strength. Rakabaganda to break forth. Rakashata bahanda. We are breaking forth. It is a season. It is a new dawn in our life. In the mighty name of Jesus. Hazina mashataba. Si Mungu anataka kusaidie. Si Mungu anataka atilie nguvu zake. Katika jina la Yesu. Kuna nguvu za kiroho tunatohitaji. Kuna nguvu za kiroho tunahitaji. Kuingia kwa upeo wa juu. Kuingia kwa majina mapya. Katika jina la Yesu. Hatutaingia tu hivi. Katika jina la Yesu. Ramashata bagana. Kuna baraka zetu katika ulimwengu wa kiroho. Kuna ushindi mkubwa katika ulimwengu wa kiroho. We are launching to the realm of the spirit. We are launching to the realm of the spirit in the mighty name of Jesus. Hey, shalabagana. Usibaki nyuma katika jina la Yesu. We are launching to the realm of the spirit. We are launching to the realm of the spirit in the mighty name of Jesus. Hey, tamani kuingia, tamani kuingia katika jina la Yesu. Tamani ukaingie katika ulimwengu wa rohoni. Tamani ukaingie mahali ambapo utakapopokea nguvu, utakapopokea uweza katika jina la Yesu. Labu rakata mahanda shapo sadabina hatika roka bina hako zarata rapa na maradina ma ropa kadozina hata shataya hautafinyiriwa rako zito boyata rakashata rababuzai the heart of the oppressor rakasheto bozaya have been broken in the mighty name of Jesus. No more affliction of the enemy in the mighty name of Jesus. Ribozina hasuraba shata rabina ma zita raba reko zina mashandaba reka zina mazito robo yanda round to the realm of the spirit. We are rounding to the realm of the spirit in the mighty name of Jesus. We are rounding deeper. We are connecting deeper in the mighty name of Jesus. We connect our core. We connect our greatness. We connect our destiny, our gifting. Rapo shata mahandebo rabo rakadina mazita azuna mashanderebo zaya harabo zito rina hakateria ozina mashanta rababu ribarakataya maganda rabo zito robo zaya. We are breaking forth. We are breaking forth in the name of Jesus. We are breaking forth our God in the mighty name of Jesus. Rapasheto boyata razina maganda rababu zaya. When you receive the anointing of God, the Bible says the anointing breaks a yoke. We are receiving the anointing to break every yoke in our life in the mighty name.
name of Jesus, we are launching deeper in the realm of the spirit. We are going to break every yoke of slavery, every yoke of poverty in the mighty name of Jesus. When you launch in the realm of the spirit, you are going to break every limitation, every barrier in the mighty name of Jesus. You are going to outgrow every challenge in your life. You are going to outgrow the limitation in your life in the mighty name of Jesus. We are glowing in the realm of the spirit in the mighty name of Jesus. Shata mahanda rikaba ziara bahanda azubina mazito loboza. We are rounding in the realm of the spirit in the mighty name of Jesus. Rakataya baganda ramashata baba buzaya ribozito boyanda. When you launch in the realm of the spirit, you are stolen, cannot add this way in the mighty name of Jesus. Raposhata baganda razina mahataba. You are bathing revival, you are bathing your greatness in the realm of the spirit in the mighty name of Jesus. Ashila handeboza mazura garina mazeta rapakazeto boyata pokea nguvu za kiroho. Ramashata Rababuzai, Riposita Babuzai, activate speed anointing in your life in the name of Jesus. We are launching out to the deeper. Rakasheta Baganda, we are just about to take over. Rakazita Baganda, feel the pressure in the mighty name of Jesus. Close attack your heart. Raposina Mazita, Rakashanda Ribaburia, Roka Dimagadeza, Oso Robo Shandaba, Madozina Gadeza. Shakabara Garina Mazita, Rasha di Mazeta Raba, Razina Mazeto Loboza, Rakoshata Baganda, Uremungwa Mekusaidia, Umeona Mwisho wa Mwaka Hu, Rakazita Baganda, Niye Takaya Kusaidia, Kwa Mwaka Tunao Ingia, Katika Jina la Yesu, Mwambie Bwana, Nina Ingia na Ushindi, Na Itanji Nguvu za Roho. We need the strength, Rakashata Baganda, the spiritual strength, the inner strength in the mighty name of Jesus. Rakashata Baganda. The Bible says when the enemy will come like a flood, the spirit of the living God will lift up a standard. We are praying to our God that He is going to feed us with a fresh anointing. Rakashata Baganda. Rezina mazeto robona. Rabaraka dinamazita. Rashetereria raya. Rapo nagarina ma. Shata bagade bozito robo sheta baganda. He is more than able. We are launching to the realm of the spirit. We are activating Rapo Shata Maganda Rakozito Lobozaya. We are Sharabina Rekozito Boyana. Siopoke izongovu, siopoke nguvu za kiroho, za kuingia mwaka mpya, za kuzama kusudi ya Bwana, za kuzaa hatima yako, za kuzaa biashara kubwa katika jina la Yesu. Rakashata Baganda. Unapojenga musingi, musingi wa kiroho, rakashanda baburia, ripo na kadina hata, shatabina mazia, oza rabasheta baganda. Si wewe unajenga, wewe unajenga, wewe ni mujezi wa kiroho. Unapojenga katika ulimwengu wa kiroho, unaweka musingi, musingi wa mwaka mpya, katika jina la Yesu, hautaremewa, katika jina la Yesu. Bwana atakusaidia, Mungu atakujenga, hata kusaidia kujenga na kuweka msingi mzuri katika jina la Yesu. Unapojenga katika ulimwengu wa kiroho, hakuna mapepo, hakuna shetani, hakuna mwanadamu. Sharara baba, pokea nguvu za kiroho. Tunapokea nguvu za kuingia mwaka mpya katika jina la Yesu. Reka shatabaganda, hakutakuwa na milima. Reka zatabaganda, pokea nguvu za kukwea milima, milima ya 2021 katika jina la Yesu. Pokea neema ya 2021, pokea kibali cha 2021 katika jina. Sharaba katabana Heri mazito robo yata Rabina mashanda raba Rekozina mahata. We are activating, we are launching out to the deeper. We are launching out to the deeper. We are launching to the realm of the spirit in the mighty name of Jesus. Rebo shata raba ganda Riba raba gande bozita Rabo shita riba bozai Rekataya bina mazia Arobi shita bahanda. Sini wewe utajiombea, sini wewe utamwambia Bwana
zile nguvu unazohitaji. Mwambie Bwana, sitaremewa huu mwaka unaokuja, sitaremewa. Nitaingia kwa hatima yangu, nitafikia mipaka yangu katika jina la Yesu. Haijalishi yale adui yamepanga, mimi nimepokea nguvu. Rakashata baganda reka bazito bozaya. Yesu akaambia wanafunzi wake, musitoke Jerusalema paka mujazwe until you activate, until you receive the strength. We cannot cross over the new year without the spiritual strength. Hatuwezi kuvuka mwaka mpya bila nguvu za kiroho. Mwambie Bwana, I need more of you, I need more of you. Si hapo ndipo Daudi aliomba akamwambia Bwana, usiondoe roho wako ndani yangu. Rakashatabagana. Hivyo ndivyo tunavyomwomba Bwana as we cross over to the 2021. Asharabu mazia ribaburia rakataya binama razina mazeto robozai. Do not cast away your presence from us, O God. Rakashatabagana. Mungu wetu na baba yetu, usiondoe uwepo wako miongoni mwetu. Tunasema kama Musa, kama uwepo wako hautaandamana pamoja nasi, hatutaondoka, hatutaingia mwaka mpya. We need your presence, oh God. We need your presence, our Father. Activate the presence of God. Activate the spiritual strength. Rapo shadimaha. Rapakadina mazika. We need the presence of God. We need the presence of God. For we can do nothing without Him. But with Him, we can do all things. Nothing shall be impossible with our God. When we activate the presence of God, when we activate the power of God, when we activate the spirit of God in our life, nothing shall be impossible. Nothing shall be impossible with our God. For with God, all things are possible. For with God, all things are possible. In the mighty name of Jesus. Asharabu raka. Reketeria rimaganda. Raka shatabaganda. Reka mazito robozai. Ile speed utachukua unapoingia mwaka mpya, hiyo ndio itakaa kusaidia kuingia na kufikia mipaka na baraka zako katika jina la Yesu. Tunazalisha hatima katika ulimwengu wa kiroho, tunazalisha ushindi wetu, tunazalisha breakthrough yetu, tunazalisha baraka zetu katika ulimwengu wa kiroho katika jina la Yesu. Shatayaba, when you lack the spiritual strength, you are going to delay your destiny, you are going to delay your breakthrough. But now we understand in the realm of the spirit, when we receive the spiritual strength, we are going to bother our revival. We are going to bother the purposes of God, the promises of God. Rakashada binama radina mazito roboyata rakashanda raba rakataya barababo rimazia rabahata shakataya binama rekata binamazi Ramashata rabaganda. Si umwambie Bwana, nahitaji nguvu za kiroho, nahitaji nguvu za kiroho. Kama kuna baraka unaweza kuvuka naye mwaka mpya, nikopata nguvu za kiroho katika jina la Yesu. Ashata rabaganda heria bazito ribaburia mazina mazeka raba rada mazita baganda. Hatutavuka mwaka peke yetu, tunavuka na uwepo wa Bwana, tunavuka na baraka za Mungu. When you are moving with the presence of God, the presence of God is going to make a way where there seems to be no way. Uwepo wa Bwana unaondoa milima. Uwepo wa Bwana rakataya. Nguvu za Bwana zinazalisha hata ayara rakashata baganda asherebe gentariba. Nguvu za Bwana zinapasua jangwa, hata jangwa ya Kadeshi. Sharabina mazika baba razia rabaganda. Active the power of God, activate the grace of God, activate the anointing of God over your life this afternoon in the mighty name of Jesus. Eshara baganda rekataya baganda ba rekamazia maganda rabina mazika raba shatara barakata rekamazina maganda heria bashanda ba
Elia maganda raba, leka mazia rabo, leka taya mayanda ba, leka mazia rabo, Elia baganda baba, upinzani wote uondoke, wacha ngome zivujike, katika jina la Yesu, rama jata baganda, yote yaliyokuzuilia yanavujika, katika jina la Yesu, kuna minyororo inakatika, kuna minyororo, toka kwa hiyo jera, leka zia raba hata, leka mazita raba. Orimaya tarabina ma rakazeta baganda, the anointing of God in your life, rakashata baganda, reka bazito robozai, adui hata pata nafasi, wakati wepo wa Bwana umejada ni yako, adui hata pata nafasi, rakashata baganda, kungangana hakutapata nafasi kwa maisha yako. Wewe mwaka unaokuja hautazaa upepo, utazaa wokovu, utazaa kusudi ya Bwana katika jina la Yesu. Tutazaa wokovu wa Bwana, tutazaa kusudi ya Bwana katika jina la Yesu. Shararaba rekataya baganda, when you receive and when you activate the presence of God, when you activate the anointing of God, when you activate the power of God, there is no mountain rakashata baganda, hapakukua kasema it is a Lord who empowers me. I can climb up on a wall, I can climb up on a hill. Pokea hizo nguvu, taerekeza maisha yako. The Bible says when you turn to the right and to the left, you will always hear a voice saying this is a way. Activate the voice of God, the voice of destiny in your heart. As you embark to a journey of 2021, you are not going to miss rakashata baganda, the plan of God. Align yourself according to the will of God. Align yourself according to the purposes of God. Rakashata baganda, ribaraka taya baganda, hautapoteza mwelekeo, hautapata mwelekeo, hautapoteza mwelekeo katika jina la Yesu. We believe in God, we believe in his word. Rakoshata baganda rekozito robu namaha ramazata babuza. The Bible says in the book of Jeremiah 29 verse 11, I alone, I know the plan I have for you, declares the Lord, they are not for evil, they are to give you a hope and a future. We have a future in God, we have hope for 2021 in the mighty name of Jesus. Tuko na tumaini na mwaka mpya. Hatuwezi kuvujika moyo, hatuwezi kugairi, hatuwezi kuangalia nyuma. We are moving forward, we are striving forward, we are pressing on, we are pressing on to get hold of what Christ got hold for us in the mighty name of Jesus. Hatutaangalia 2020, tunavuka tukiwa na matumaini ya 2021. Hatutaangalia nyuma, tunaangalia mbele. Tunamtazama Mungu aliyeanza kazi njema ndani yetu, yeye anakuja kuikamilisha. Ramashata rabaganda akazoto robina mazia heria boshata binama rabadagado zariba heri mozina gadeza hoshataya binama mekataya binamazika heri bashanda rababuria rekotaya binamazia. In the mighty name of Jesus, we worship you, our Father. We bless your holy name, King of our glory. Herebo shandara babina mazia. Heribabo sheto roboyata. Rada mazuka rabina mazia. Heribo zina magadeza. Hoza badagadina mahakozeria. Hoza taya bina mazia. Hasho rabina mazika raba. Shaka maganda rababozai. Reka taya bina mazita. Herebo shantara babozai. In the mighty name of Jesus, we worship you, our Father. We bless your holy name, King of our glory, for there is none like you, our Father. We activate the presence of God in our life. We activate the presence of God, the power of God, in the mighty name of Jesus. We are not going to miss our destiny. We are not going to miss our appointment with our destiny. In the mighty name of Jesus Christ, we receive the strength, we receive the power, we receive the strategy, we receive whatever it takes for our Jehovah God to enter to 2021. In the mighty name of Jesus. Oh, Sharabarakatababu. We worship you, our Father. We bless your holy name, our God. For there is none like you, King of our glory. Tunakupa sifa zote, Bwana. Twalitukuza jina lako. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, Bwana.
We worship you, our Lord and our King. For there is none like you, everlasting Lord. In the mighty name of Jesus, we give you glory, Lord. You are Alpha and Omega, beginning and the end, the health and the finish of our faith, O God. Father, we are preparing ourselves. Oh God, we position ourselves to enter to a new season, King of our glory. A new year is a new season, everlasting Father. We are positioning ourselves spiritually, Lord, that He may be able to receive all Jehovah God that you are positioned for Lazarus. In the mighty name of Jesus, we worship you, Lord, and we bless your holy name. For there is none like you, Lord. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. You are the Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy. You are the Alpha. You are Alpha and Omega. We worship you, our Lord. You are worthy to be praised. We give you glory. We give you all the glory. We worship you, our Lord. We worship you, our God. We give you glory, our Father. Amen, amen. You may be seated in the presence of God. We had a wonderful time in the presence of God, praying and seeking the face of God. Hallelujah. Praise the Lord. We thank God for giving us an opportunity to be in the presence of God this afternoon. As I said earlier, also yesterday, we are just preparing ourselves to be able to activate the presence of God for the takeoff for the 2021. Praise the Lord. So I'm just going to share the word of God, and I know that the Lord will surely bless our life in Jesus' name. My message for today is the spiritual strength among the inner strength. Activating the inner strength or the spiritual strength. I came to understand that without the power or without the spiritual strength, you cannot be in a position to execute much in this life. Mtu akikosa nguvu za kiroho, hata ukiwa na maono makubwa na mambo makubwa, hautaweza. If you remember, there was this young guy called Moses. If there was a guy who wanted to execute the purposes of God in a great way, it's Moses. Maandiko inasema kwamba Musa akatamani kukomboa the whole tribe of Israel. And the Bible says alienda akachukua upanga, inaitwa human strength. Alienda akachukua upanga na akaenda akakata the Egyptian na akamuua na akamzika. Hiyo kitu ili activate war in the camp of Pharaoh. And the Bible says Moses ran away. Alipotea kwa sababu alijaribu kuokoa wana wa Israeli kupitia nguvu za kimwili. Praise the Lord. Now what happened is that when you don't have the spiritual strength, only your strength, kuna mambo, you are limited. Human strength is limited. The same way ulimwangalia Musa anajaribu kuleta ukombozi, but his deliverance was limited. Ndio akona anatamani kukomboa wana wa Israeli kutoka kwa utumwa, but it was only according to his strength. And human strength is limited. Intellectual strength is limited. Praise the Lord. World strength is limited. Nguvu zote ambazo tunaona watu wakiwa nazo katika maisha haya, they are limited.
If you remember very well, there was this one great man in the Bible, whoever lived in the history. He was called Alexander the Great. This man, he conquered the world at the age of 30. He conquered the whole world. Na akakuwa mtu mkubwa sana. Na maandiko nasema when in history tulikuwa tunasoma wakati ulifika wakati wake wa kukufa, alisema at his bed rest, akasema sasa nataka utajiri wangu uletwe, dhahabu zangu ziletwe. Alikuwa ameweka utajiri wake kwa dhahabu. Akasema utajiri wake uletwe, na kwa sababu anasikia kabisa atakufa, akasema my day, wakati ambapo nitakuwa nikizikwa, nizungushwe kwa muji, zile pesa zangu zote ziwekwe chini na jeneza langu liwekwe mikono. Mtu yote ambaye atakayeona aone ya kwamba the Alexander the Great hakuna kitu amebeba. Na akasema siku hiyo wale watu ambao watabeba jeneza lake, wawe ni madaktari, ili waonyeshe ya kwamba at the point of death, man is limited. At the point of death, ya kwamba hata madaktari wameshindwa. What am I saying? We need to activate the spiritual strength even as we embark for the new year. Kama kuna kitu tunahitaji baraka kubwa wapendwa, tunaweza omba. Siwezi kumwambia Bwana anipe gari kubwa ama anipe kitu kingine. What I need for the new year, I need the presence of God. Because the presence of God will make all the difference in our life. The greater distinction between us and the heathen, it is the presence of God. Musa akamwambia wana wa Israeli, the book of Exodus 33. How will the heathens know? How will the other people know? What is the distinction between us and those people who worship other God? Na Musa akasema, if your presence will not go with us. Praise the Lord. We can make up also a prayer. God, if your princess will not go with us, 2021, we are not crossing over. We prolong 2020. Can you prolong 2020? You are not going to prolong 2020. But let me tell you one thing. When you are entering to a new year is a new season. And the Bible says, let us forget the former thing. See that God is doing a new thing. Many other times, we dwell on our past. My message for today is the spiritual strength. Let us read, if you have your Bible or your phone, you can read in the book of Zechariah. My message, I'm going to share the word of God briefly, then we are going to pray as we come to the end. In Jesus' name. This is what the Bible says, Zechariah chapter 4. We can read from verse 6 for us to understand what I'm saying. Then the Lord said, and he cried unto him. So he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel, not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord Almighty. What are you, O mighty and great mountain, before Zerubbabel? You will become a level ground. Then he will bring out the capstone to shout of God. Bless it, God, bless it. Verse 8. Then the word of the Lord came to me. The house of Zerubbabel has laid the foundation of the temple. His heart will also complete it. Then you will know that the Lord Almighty has sent me. Why despise the days of the humble beginning? Men will rejoice when they see the problem in the heart of Zerubbabel. Praise the Lord. The Bible says, when the children of Israel were coming from captivity, from Babylon, they are coming to take their rod, and the temple was in ruin. So they were looking for a person who is going to rebuild the temple. And let me tell you one thing. It's not about the building. It is about who has the capacity, who has the inner strength, the spiritual strength to rebuild the temple. Mutu ambaye anachaguliwa kujenga hekaru, hakuwa mutu wa kawaida. Now God is speaking to this man. And he is telling him, I love this. God is speaking to Zerubbabel. Zerubbabel has been appointed and he has been selected to rebuild the temple. If you remember very well, Nehemiah was selected and was when he received the message, he was able to execute the plan of God. And when they were, the Bible says when Nehemiah was able to rebuild the wall that had crumbled for 100 years, a century, the people who are looking unto him, the heathen, and those people who are looking unto Nehemiah, they said, this is the help of God. This has been done
by the hand of. Imagine, watu ambao hawamjui Mungu, watu ambao hawajawahi kumuona Mungu, but they are saying hawa watu wamesaidiwa na Mungu. Hey, praise be the name of the living God. Zimbabwe yafanyike 2021, watu waseme yakoba adua ndiko taidhio mataidhio ni guy. Hawa watu wamesaidiwa na Mungu. Praise be the name of the living God. Walimwangalia Nehemiah na walijua Nehemiah alikuwa mdhaifu. He was just but a young man. But when they look at Nehemiah and the work he has been able to accomplish in a short kwa muda mfupi, they look at Nehemiah and they say, no, this is not Nehemiah. This is the help of their God. Ninawaombea kwamba even as we prepare ourselves for these 2 days, for this week, as we embark to the new year, nataka nikuambie kama kuna kitu unahitaji mpendwa, ni kuactivate the presence of God in your life. Yes, you are going to do your own resolution. You are going to have your own plan. You are going to have your own dreams and your resolution. But if you are going to fulfill, and if you are going to see those dreams coming true, unajiuliza maswali. See, every year, kila mwaka, huwa tunaandika resolution. This is what I'm going to do 2020. Hatukuwa tumepangia corona, lakini tulikuwa tumepangia the plan of God. Kaandika hivi, jenga nyumba, tanua gari, mambo yote ukapanga. Yote yametimia. Hiyo utajijibu, hiyo utajibu peke yake. Ile mambo yote ulipanga Januari, yote imetimia, tuongee tu wazi. Yote imetimia. Bernard, ile mambo yote ulipanga mwaka huu, yote imetimia. Sasa Mungu aliondoka kwa kiti yake. Mungu aliondoka kwa kiti. Sasa ni Mungu amekufeli. Tokea tu kweli. Ni Mungu amekufeli. Praise the Lord. Nani amejifeli? When you are speaking about failing in life, you are supposed to say, the greatest obstacle to my destiny, it is not you, it is me. Wewe ndio unaweza kuwa kizuizi kikubwa. And many times, people put a blame game. Do you remember when God appeared to Adam? Adam wakati alianguka kwa dhambi na akafukuzwa. When God appeared to Adam, he asked Adam, where are you? Even as we embark for the new year, we are supposed to answer that question. Where are you? Spiritually. There are things, if you don't activate the power of God or the presence of God in your life, there will always be stories. Utakuwa na doto na maono makubwa, lakini hakuna wakati ambapo you are going to live to the reality of them. Yes, you have a dream. I have a vision. I want to accomplish much in the realm of the spirit and in the physical. But until you activate the presence of God, the power of God, until you launch deeper, let me tell you one thing. All things that we see in the physical, they are first in the spirit. When you see a breakthrough, ukiona mtu amepata ushindi, ako na doa mzuri, wacha nikwambie kuna watu wamesoma na doa zao zimeharibika. Nikumaanisha kwamba it is not chemistry, it is spiritual. Ukiona mtu akitajirika, sikumaanisha anajua kufanya biashara. It is spiritual, ni mambo ya kiroho. Ukiona mtu akiteseka katika shida, anateseka na umasikini, mwingine anatoka kwa kitanda hiki cha ugonjwa anaingia kingine, anabadilishana dawa kutoka hizi za sijui za diabetic, anakunywa sijui za nini. These things are spiritual, and if you are not going to counter them in the realm of the spirit, you are going to continue to be a victim. Praise the Lord. And that is why we are saying, mtu mmoja aliba akasema kwamba ile nguvu ambao inafanya ndege ikae kwa anga, ile ilichukua wakati ilikuwa pale chini. The speed of the takeoff, ndege hili yenda kule juu inaendaga speed, inaweza enda huku chini 200 or 300 kilometers per hour. Hiyo speed ndio inaifanya ipae juu. Even though they are heavy turbulent in the sky, they can be able to penetrate. Hey, I am here to tell you and to encourage you. When you receive speed as you are rounding and you are taking off to 2021, there is no turbulence. Hallelujah. There is no mountain. There is no heavy crowd that will hinder you to your destination. Hey, hallelujah. Unapopokea nguvu za kiroho mwaka ukianza, hakuna pepo, hakuna shetani, hakuna changamoto itakuzuiria. Utakuwa ukipaa juu. The Bible says
Mwana simba atararaja. Vijana watafifia katika safari. But those people who put their trust in the Lord, they shall soar on high like an eagle. That is a scripture. Ya kwamba wale watu ambao mwana simba, mimi najua mwana simba anajua kuinda. Mwana simba mdogo anaweza kulalaja. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Mwana simba anaweza kulalaja. Na pia watu wanaweza kufivia katika safari, hata vijana wadogo. Imagine kijana mdogo akivivia. Maandiki nasema about a young man. It is not possible for a young man to faint. But the Bible says even a young man will faint along the way. But those people who put their trust in the Lord will renew their strength. Hey, let me speak prophetically. May the Lord renew your strength. Hallelujah. May the Lord cause you to soar on high like an eagle 2021. Bwana asifiwe sana. Wengine wakisema upinzani, you are soaring on high above limitation. The Bible said, David said and said, he spoke and said that when the men are saying there is casting down, because you have been empowered by God, you are going to say there is lifting up. I decree and declare this lunch hour, even as we embark for the new year 2021. Hallelujah. When other men say that there is casting down, you are going to declare there is lifting up. There is a God in heaven who is going to empower you. Receive spiritual reinforcement from heaven. Pokea nguvu za kiroho. Imagine Yesu Kristo kabla hajaanza huduma yake, alijua ni bure kuanza huduma bila nguvu. Ni bure kuanza biashara bila nguvu, kwa sababu kufanya biashara ni kiroho. Kuingia kwa doa ni kiroho. Hallelujah. Kufanya mambo yote ya dunia hii ni kiroho. Ndio maana nakuta hata wale watu wa dunia ile nyingine, wapande ile nyingine. Ananunua gari anaipeleka kichakani. Inaenda inakorogewa kidogo kidogo hapo. Ikiwa kwa stage unaingia na ulikuwa unaenda Nyeri unajikuta Nairobi. Odia koreli ya bere, gari ya odia gaku. Kwa sababu hii gari imeunganishwa kiroho. Sasa unaingia unakuta kuna kitu inakuvuruta. Haujai enda town, unakuta kuna kaduka kamoja watu wamejaa hapo na kuna duka nyingine imejaa stock, hakuna mtu anaingia. Hii ni mambo ya kiroho. Oi mwadhani ya gosho. God spoke to Zerubbabel. You are going to rebuild the temple. And whoever who is going to look unto that temple will say, "Erect, beautiful, not by might, not by power, but by my spirit." Hallelujah. If you are going to embark on your dreams and your resolution for 2021, what you need the most is the presence of God. Kama kuna kitu wapendo tunahitaji mwaka mpya, hallelujah, ni kumwambia Bwana, sitavuka mwaka huu peke yangu. I want the presence of God. I desire to launch deeper in the presence of God. Na maandiki nasema akwaba, who are you, you great mountain? I want you to prophesy over yourself. Who are you, great 2021? Hallelujah. Do you have a big dream? Many other times, I used to say, if your dream is equal to your strength, you are not dreaming. Kama ile maono uko nae, inatoshana na masomo yako, inatoshana na nguvu zako na ile pesa iko kwa account, you are not dreaming. Divine dream ama divine vision, it is bigger than you. Unalaga hivi usiku unakosa usingizi. How will it happen? Yeah. Unaota usiku Mungu anakuonyesha ndoto mpaka una sweat usiku. Lakini kama unaota kati umebadilisha viatu tatu, hiyo sio maoto, kuota ni kuelileria. Bwana asifiwe. Hallelujah. But there is a dream, a divine dream. And that is why you know, if this dream comes from God, for me to execute this vision and this mandate, I have to be connected. It is a must for me to be connected to the power source. Today, sahi tunatumia power. Wana hizana. Wacha niwaambie wapendwa. Usipojiunganisha na Kenya Power, hallelujah, you are going to miss power. Sikumaanisha kwamba hakuna power, ni wewe haujajiunganisha. Nataka nikuambie nguvu za Mungu ziko. The grace of God is sufficient and efficient for us. It is for you to activate. It is for you to approach him. The Bible says, "Let us enter boldly to the throne of grace because you have attained mercy." Many other time tunapapasa papasa. Hallelujah. Ushiona watu wakivukisha mwaka, wanavukisha kwa kirabu. And they celebrate. It's good to celebrate.
finance zako. Ni vizuri usherekea na kuona kama mambo yote iko sawa. Lakini hapa maandiko yanasema ni magani? It is not by might nor by power. It is by the spirit of the living God. My message for today, it is a spiritual strength, ama the inner strength. For you to execute yale mambo iko kule nje, you need the inner strength. Not about intellectual, not about money. No. It is about your spiritual strength. Nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho ndio unaenda unakuta mahali kuna mlima, lakini unashindwa kuvuka. Wewe unavuka. Unaona hizi magari zinatengenezwa kwa za kutembea, inatafuta rail. Gari zingine zinafikaga hapo zinasimama. Juzi nilikuwa naona ka creep, sio kama kalikuwa Facebook kama watu. Ka creep. Magari yote ikafika mahali kuna maji, na sisi na huku kaliza. Maji ni mahali nakuta sisi na river. Maji imekuja mingi, hakuna gari inaweza pita. Hii magari inaitwa Land Cruiser ikakuja. Ikaingia kwa maji ikapitia na huko chini, ikatokea baada ile ingine. Nini hiyo? Strength. When you have a spiritual strength, the inner strength, you don't see limitation. You don't see mountain. You don't see impossibility. Hallelujah. Kamzee kamoja kalienda kwa Yesu. Unajua Jesus had activated the presence of God. Akamwambia, "Yesu, kama unaweza niponye." Yesu akakauliza, "Unauliza kama ninaweza? Is there anything too hard for me? Is there anything too hard for our God?" Oh, hallelujah. Ninawaombea ya kwamba hata kama kutakuwa na milima 2021, Mungu atakupa nguvu za kukwea hiyo milima katika jina la Yesu Kristo. The same way the Lord helped Elijah. Akamwambia Ahab, "Go to Jezreel because the rain is just about to fall." The Bible says, Ahab akapanda farasi. Elijah akaendelea na maombi. But the Bible says, wakati mvua ilianza kunyesha, alichukua miguu yake akafika Jezreel kabla ya Ahab. What is that? It is called speed. When you have a spiritual strength, you are going to have speed. Yale mambo watu wanajaribu kuyafanya for 20 years, unaifanya na miaka 2. Ah, ungesema amen. Praise the Lord. You activate the presence of God. What you could have accomplished for 20 years, you do it in 2 years. I love our apostle Kimani. Mimi unajua kuna mimi huwa nafanya research. Nikaangalia ile kanisa alijenga kule Nakuru. Imejengwa na miaka 2 hivi kama miezi. Miaka 2 na miezi kama 5 hivi. Na imeisha. Alafu mimi nimekaa nikitembea. Remember huko kwetu kuna kanisa ilianza kujengwa. Nikipeleka maziwa. Nilikuwa kijana mdogo. Nilikuwa kama class 2 ama class 1. Ile ulikuwa unatumwa kwa duka, unaenda ukisema natumwa sukari nudu mashani huko, ukifika katikati unasahau wakati huo. Hiyo kanisa ilianza kujengwa wakati huo. Sasa hii tulikuwa Christmas mpaka haijafika mahali parento. What is that? Bwana Susan. Yaani ni kumaanisha ni watu walikuwa na tamanio la kujenga kanisa, lakini hawana nguvu ya kujenga kanisa. Kwa sababu hauwezi kujenga kanisa na nguvu za mwili hata ukiwa na mawe. Mungu alimwambia Daudi, "Wewe hautanijengea hekalu, umemwaga damu nyingi. Jana yako ndiye ataweza kunijengea." Kwa sababu hii ni mambo ya kiroho. Si mambo ya pesa, ni mambo ya kiroho. Mungu akamwambia Zerubabeli, "You are the same guy who is going to rebuild the temple. And whoever who is going to look at that temple will say it is beautiful. Not because of your mighty strength, but because of my spirit." Ninawaombea rancha wa siku ya leo. Ya kwamba mutakuwa na nguvu za kiroho za kuingia kwa mwaka mpya katika jina Yesu Kristo. Hallelujah. Let us read in the book of 2 Corinthians chapter 4. 2 Corinthians chapter 4. Verse 7. We are activating the inner strength. Nguvu za kiroho. I'll show you on how you are going to activate the inner strength or the spiritual strength in your life in Jesus' name. This is what the Bible says. If you read, if you have your Bible, 2 Corinthians chapter 4 and from verse. We can read from verse 7. "But we have this treasure in jars of clay to show that its surpassing power is of God and not from man. We are hard pressed on every side, but not crushed. Perplexed,
but not in despair. Persecuted, but not abandoned. Hallelujah. Stuck down, but not destroyed. We are always carrying around our body the death of Jesus Christ may also be revealed in our body. For we who are alive are always given over to death. Amen. Given over to death for Jesus' sake, so that his life may be revealed in our mortal body. So then death is at work in us, but life is at work in you. It is written, I believe, therefore I have spoken. With that same spirit of faith we also believe, and therefore we speak before because we know that the one who raised the Lord Jesus Christ from the dead will also raise us with him in the present, present us with you in his presence. Verse 15. All this is from your benefit, so that the grace that has reached more and more people may cause us giving to overflow to the glory of God. Verse 16. Therefore, we do not lose heart, though our outward man we are wasting away, yet our inward we are being renewed day by day. For the light as momentary troubles are achieving for us an eternal glory that far outweigh them all. So we fix our eyes not on the things that are seen, but on what is unseen. For what is seen is temporary, but what is unseen is eternal. Praise the Lord. The Bible says we have the treasure in the clay, in the jars of clay. You are that jar. He was speaking about our soul. He was speaking about our spirit. And now he is saying, we have this treasure to show the surpassing power of God. It's not from us, but from God. Hey, praise be the name of the living God. Tuko na hizi ambazo tuna demonstrate. We are demonstrating to the world that the power we carry in the jars of clay, it is not from us, but from God. Hey, hallelujah. We are crossing over, and we can say, we are crossing over with the power. And we are going to demonstrate to the world that the power we carry, the power we have to demonstrate to the world, it is not from us, it is from God. Praise the Lord. That is the secret, brethren. When you know that the power you carry, it is not from us. Oh, hallelujah. And the Bible says this power has been put in the clay, in the jars of clay, to show the surpassing power that is working in us. It is not for us, it is from God. So if you are to execute the plan of God here on earth, you need that power from God. The Bible says there is that power from God. This afternoon, may God help each one of us that we are going to activate this power from on high. Why was Jesus telling his disciples in the book of Luke chapter 24, read from verse 30. Jesus was speaking to the disciple and he was telling them, now I am ascending on high. The glory, the power, the anointing, the grace that was upon my life, I leave it now unto you. Occupy it till I come. But he also told them, you have to tarry at Jerusalem. You have to stay at Jerusalem until you receive this power from on high. Hey, praise be the name of the living God. And the Bible says in the book of Acts chapter 2 from verse 1, at the day of the Pentecost, they were praying, they were worshiping the Lord, and they were in a fellowship, they were in the upper room waiting upon God. And the Bible says the Holy Spirit ascended on them and empowered them. They were baptized with the Holy Spirit. They were baptized with the fire. And the Bible says, the same guy, like Peter, the same guy who was walking in fear, he stood in the multitude of people and he said, we are not drunk. We are being filled with the Holy Spirit. On our Susanna. The Bible says 3,000 men came to Jesus because of activating the power. Chapter 3 of the book of Acts. As they were entering the temple, because they were filled of the Holy Spirit, they were full of power. The Bible says, praise be the name of the living God. Peter and John, they looked at the crippled man
And they said, silver and gold have I none, but what I have, wake up. What I have, I give it unto you. Rise up and walk. The problem with many people, you don't have silver, you don't have gold, even the other thing you don't have. Hakuna kitu kibaya kama hiyo. Hakuna kitu kibaya kanisani wapendwa. Kama tukose pesa, tukose dhahabu na fedha, na tukose hiyo kitu kingine. The power of God. So if there is something that we need the most as a church, in our life, it is the power of God. Unaenda mahali unakuta watu matajiri, na wako na magonjwa, unawaambia inueni mikono. Wanapokea. We are going to respect our God. Bwana asifiwe sana. Even if in your family you are not respected. But when you bring solution, we need power to bring solution. Power is needed to bring solution. Wakati kuna giza, tunahitaji power ili tuone stima, tuwe na stima, tuwe na mwangaza. So hata kwa familia yako, kukiwa na giza, kunahitaji mtu mmoja mwenye atakuwa na nguvu. Like David. David alitokea kutoka kichakani. Through the power of God. I remember wakati Mungu alisema ya kwamba there is a young man. Jesse anaulizwa na Mungu, anaulizwa na Samueli, unasema una mtoto mwingine. He was rejected. Let me tell you one thing. When you activate the power of God, even those people who rejected you, they are coming for you. Ngasema amen mzuri kama iko na afya. It doesn't matter whether you have been living from the backyard. When the anointing of God comes upon your life, oh, waka maadui zako wanaanza kuiba wimbo wako. It happened in the case of David. He was rejected. Even his own mother and father rejected him. But when the time, the moment, the anointing of God will seize the moment. When the anointing of God, when the power of God activates, the opportunity will come. The Bible says, time and chances happen for us all. The race is not for the swift, nor the battle for the strong. But time and chances happen for us all. Imagine. A chance is waiting for you. An opportunity is waiting for you. How prepared are you? That is why we are saying, when we are activating, when we are preparing to embark as we ushered in to 2021, we need to have the power of God. And the Bible says, this power is from us. It is not from us. It is from God. That is why we need to activate from God. In Jesus' mighty name. That's what the Bible says. And the Bible says, when we have the power of God, we are perplexed. We are squeezed down. We are struck down. But our inner man, oh my God. When you are struck down, when you are perplexed, when you are squeezed, but your inner man gets renewed day by day. Mungu atusaidie. Haijalishi yale madhara coronavirus imefanya Kenya ama kwa maisha yako. Kile kinajalisha ni kama majira ya COVID-19 imepenya kwa moyo wako. The Bible says, above all things that you guarded, guard your heart. That is where the streams, the flow of the living waters will come. Because there is one thing that we need to understand. When you are empowered in your inner man, haijalishi kile adui anataka kuleta, hata kupelekea kwenye dhoruba. Sometimes Mungu atakupitisha kwenye dhoruba. Unapitia kwenye moto. Haondoi moto, lakini anaweka moyo wako unaweza kuistand fire. You can withstand fire like Shadrach, Meshach na Abednego. Mungu anaweza kosa kuondoa siba miongoni mwako ama miongoni wa maisha yako. Lakini atakufanya akoba siba hawatakukula wewe. Praise be the name of the living God. Even though you go through fire, fire will not burn you. Kesema amen. In a strength. Maandiko inasema mtu wetu wa ndani, we don't, the Bible says, we do not lose heart. Though our outward man is wasting away. Hata kama bank account yako ina waste away, your heart is not wasting away. Praise be the name of the living God. Even if you don't have money in your pocket, you are just but temporarily inconvenienced. You are not poor. It is just but a condition. Even if our outward man is wasting away, our inner man is receiving strength day by day. May you receive that strength. May you activate the spiritual strength in your heart in Jesus' mighty name. Hallelujah. And the Bible says that what is seen is temporary. If you can see poverty in your life, it is temporary. If you see imperfect marriage in your life, it is just but a temporal. It is a temporal condition.
If you don't have money in your pocket, it is just a temporary situation. The Bible says, what we see with our eyes is temporary. What we see in this child, it is temporary. Ukiona mtu wako na kiatu imeinama, ni temporary. Kisema amen. Ufai kupeleka kwa kona na shetani ya teuna pesa kwa mfuko. Kiatu imeinama, ni temporary. But the Bible says, the things that are not seen, they are permanent. The glory of God is permanent. My breakthrough is permanent. Hallelujah. My destiny is permanent. My hope in God, it is permanent. Oh, kwa nini utishwe? Hallelujah. Mtu akwambia Saudi kijana, nani angedhani Yakoba kijana anachuka kondoo huko nyumbani atakuwa mfalme? Nani angedhani a stumbler could become a deliverer? Mtu mwenye wanaongea na Mungu one on one. Nani angedhani mama ambaye kijana ambaye aliyezaliwa nje ya ndoa, alizaliwa na kahaba, Jephthah alizaliwa na kahaba, but he was the only person who had carried the presence of God. He was the only man who had the solution to the whole family. And the Bible says his brother, his sibling, they cast him away. Walimfukuza. Na wakasema wewe umezaliwa na kahaba. Let me tell you one thing. Hallelujah. Even if you are born in the house of a harlot, bwana asidara, it is temporary. Hata kama ulizaliwa kwa familia masikini, ni temporary. Bwana asifiwe. Hata kama ulizaliwa kwa familia watu wanakunywa pombe, mzee akiamuka badala ya kunywa chai anakunywa pombe, ni temporary. Hata kama uliamuka kwa familia ulichukiwa, hakuna mtu alikupenda, that is just temporary. But the Bible says the things of the spirit, they are spiritually discerned, and those people who can be able to attest and receive them, the inheritance in the kingdom of God, they are those people who are in the spirit. May God help us to be in the spirit, because our blessing, our breakthrough, our favor in the Lord, our destiny is in the realm of the spirit. If you can be able to enter to the realm of the spirit, oh hallelujah, the natural will respond. If you capture the supernatural, the natural will respond. Many other times we don't capture the supernatural. That is why we are struggling in the natural. May God help us that even as we embark to 2021, we are going to capture the supernatural. When you capture the supernatural, the natural will respond. Bwana asifiwe. Wakati Daudi alipata nguvu za kiroho, hata kama kulikuwa na Goliath, a trained soldier, mtu mwenye amepigana vita 40 good years. The Bible says 40 good years. This man was appearing after every fortnight. Baada ya mwezi mzima. After every fortnight anatokea. Anasema nyinyi ni watu wajinga sana. Chagueni mtu katikati yenu, sisi katikati yetu. Mimi nikiwashinda, in the book of 2 Samuel chapter 17. Tukiwashinda mtakuwa watumwa wetu. Nami nikiwashinda mtabaki kuwa watumwa. That's what happened. The enemy you fail to defeat. Hallelujah. Ule adui ambao utashinda sasa, utabaki kuwa mtumwa wake. Hata ile dhambi utashindwa kupigana nayo, hiyo dhambi itakufuata maisha yako yote. Sometimes we are in the valley of making decision. Bisha ikuta mtu ananiambia, pastor, nimeokoka lakini nashindwa, huyu kijana nimuache ama nisimuache? Sasa if you are in the multitude, they are in the valley of making decision. Mtu anafika mahali anasema enough is enough because of my life. Kuna watu wengi ambao tunakuwa na wao in a relationship, kazi yao ni kunyonya nguvu za Mungu. Unaenda mbele za Bwana, unajaziriwa, kinakuja, kinakunyonya nguvu na kuwa furaha. Hey, if you ever have the reference in the Bible, Samson. Samson was appearing in the midst of the Philistine troop. He took a jaw of an ass. He was able to kill 1,000 in their midst. Mtu mmoja anachukua shafu la punda anaua, when he is under the anointing, he was able to kill 1,000 troops, trained soldiers, 1,000. He was able to kill them. But the moment he sinned against God, maandiko inasema alijaribu kukata kamba ya makoge akachidwa. When the presence of God will depart from your life, unakumbuka Daudi akilia anamwambia Bwana, ninaomba, do not cast away your presence from me. Mfalme analia anamwambia Bwana, hata kama unaweza ondoa utajiri,
uondoe kiti yangu ya heshima, uniondoe kwa mamlaka, niende nikakule nyasi kama Nebukadnezar. Kuna kitu moja nataka usiondoe kwa maisha yangu. Do not cast away your presence from me. That is the cry of a king. David knew if God took away the presence of God, he is nobody. Yeye ni mtu wa kawaida. Anaweza rudi kuchunga kondoo. Anaweza kuwa mtu wa kawaida. Unajua kuna maadui wanajua huyu mtu nikimwagusha kwa dhambi atarudi kwa dunia. Atanitumikia apende asipende. Haleluya. Nakumbuka siku moja apostle alikuwa anapeana testimony. Apostle Kimani alikuwa anapeana testimony. Alikuwa anafanya msichana deliverance. Msichana akafungua macho akasema, "Wewe tutese kabisa, lakini usiwahi rudi nyuma. Na wewe toka nacho kena dhuda." Kuna mapepo huwa ina hapa. Inasema ile siku utarudi nyuma, utatuona. Tutakufanya kama kitoweo. Kwani Samson alifanywa nini? When the presence of God iliondoka juu ya Samson, alifanyika mwanaume wa kawaida. Hallelujah. Mtu ambaye angekuwa na nguvu, mtu ambaye alikuwa analeta ukombozi, mtu ambaye hata kuzaliwa kwake kulikuwa kumenenwa miaka mingi mbele. Hallelujah. Kwa sababu hakujua kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia na maisha yake. Maandiko inasema ya kwamba Samson siku ya mwisho aliomba, mimi siaziomba maombi kama hiyo. He made this prayer. God, give me my strength that as I die with my enemies. Unaweza omba maombi ya kwamba ninataka nikufe pamoja na hai sitaki kitu kama hiyo. Samson aliomba ya kwamba akufe pamoja na maadui zake. Hapana. Bwana sana. Mimi siwezi omba maombi kama hiyo. Kwa nini wakufe? Si waishi waone matendo ya ukuu wa Bwana. Useme kama Daudi, I'm not going to die. I am going to live to declare the goodness of the Lord in the land of the living. Praise be the name of the living God. Hallelujah. Bwana asifiwe. Nimebakisha dakika kidogo, lakini tunamalizia ujumbe. Bwana asifiwe sana. I want to read another scripture in the book of in the book of Acts chapter 4. Then I'm going to show you what you need to know to do to activate the same. Tandaria jioni saa 11 mpaka saa 1 tutakuwa na ibada. Na pia kesho tutakuwa na ibada hapa ya saa 7 na pia jioni. Mungu ataweza kuwabariki. I want to read a scripture in the book of Acts chapter 4. Nitakusomea maandiko mawili hapa inaonyesha nguvu za Mungu. This is what the Bible says. Hallelujah. We are activating the supernatural. We are activating the inner strength, the spiritual strength in our life in Jesus' name. The Bible says this. Acts chapter 4, I'm going to read from verse 13. When they saw Peter, the courage of Peter. Imagine, the Bible narrates about the courage of Peter. Kiguwaya, mtu mwenye alikuwa na uoga kabisa. When they looked at the courage of Peter, when you activate the supernatural in your life, when you activate the power of God in your life, hallelujah, your weakness becomes your strength. Hata ule udhaifu unaonekana, wale watu ambao hawezi kusimama mbele ya watu, wakipokea roho wa Mungu, wakipokea nguvu za Mungu. The Bible speak about and makes and narrate. When they looked at the courage of Peter, the coward. By that time, when he was a fisherman, he was a coward. When they looked at the courage of Peter and John, and they realized that they were unschooled, ordinary men, they were astonished that they couldn't make note of the men who had been with Jesus. They took note that these men, they were with Jesus. They took note. These men, they have been with Jesus. Imagine. Peter the coward, the fisherman, through the power of God, he has been transformed. Peter and John have been changed from being a fisherman to fishers of men. Now, the heathens and the publican and the people, the citizens, they are looking unto the courage of Peter and John. And they understood these are unschooled men, ordinary men, but because they have been with Jesus, they have activated the power of God. Hallelujah. I'm going to show you what you are supposed to do. The Bible is saying they have been with Jesus. That means if you want to activate the supernatural, you have to tarry in the presence of God.
It is a must for you to activate the supernatural, for you to activate the presence of, for you to activate the Spirit of God in your life. The Bible says the secret is that you tarry in the presence of God. Na siku hizi wacha nikwambie, watu hawataki kukaa katika uwepo wa Bwana. Hata wanaangaliaga Mungu masaa. Pastor umepitisha. Bwana Jesus. Umepitisha dakika. People don't want to stand in the presence of God. Unakuta watu wanakimbia. Baba nataka unifanyie. Nataka unifanyie ngine na mwenyewe. Unamaliza. Ukimaliza tu hivyo, unasemea amen kwa mrabi. We don't tarry in the presence of God. Our relationship with God will build spiritual stamina. Your divine ability to tarry in the presence of God will build spiritual stamina. Kuna nguvu utapokea. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ukiingia kwa nyumba yenye watu wanapika na kuni ambao hazijakauka. Waza zile zinaitwa eucalyptus. Eh? Ile mti unaitwa mwenyua mai, hiyo eucalyptus. Wale ambao mnatoka kule kishangi, hata chai ikipikwa inanukaga hiyo mti. Ni kweli. Sahi kuna mtu ukimuhag hivi unabaki ukinuka korona. Inaitwa korona. Hiyo korona yake. Unajua kuna marashi na korona. Korona si ya shilingi 5. Marashi unauziagwa na walia. Inafanyagwa hivi mara 2. Si ya beikari. Ni maji tu imewekwa kwa kitu hapo. But there is a korona. Ikiguzwa hivi unakaa mwaka mzima nguo ikinuka. Hey, there is a way you can activate the presence of God. Ujiunganishe mwaka mzima watu wanasikia harufu uwepo wa Bwana kwa maisha yako. Bwana asifiwe. When you activate the presence of God, watu wengine na wao, kwa sababu unajua maisha ya mtu Mkristo ni kama gari, inakuwa na kitu inaitwa alternator. Wakati battery inatumika na gari, inachaji hiyo battery. So kwa kiroho, Mkristo yote anafaa kuwa na alternator, alternating current. Kuna nguvu ambazo wakati zinatumika kwa kazi zinaongezeka. That is why you need that your relationship with God. Ikienda kupungua inaongezeka. Ikirudi 8% inarudi. Unajua kama if only we do, according to how we support our gadget. Mtu simu yake ikifika 50, unasema usicheze nayo simu yako iko karibu kuisha moto. Kama tunasemaga hivyo, wewe usicheze na mimi. Niko karibu ku I am just about to lose my temper. Bwana asifiwe. Niko na low voltage. Na unakimbia kanisani ama unakimbia kwa nyumba yako unajifungia. Unasema nyumba hakuweko lika modo good. Dapiga hadi niko wameheni. Nimebaki kidogo hivi kuanguka kwa ucherati. Unakimbia bio in the presence of God. Unakuwa charged again. May God help us that at even as we embark for 2025, we are going to enter fully charged. Hey, I am charging you. We are entering 2021 fully charged in Jesus' name. Hallelujah. Usisome raw voltage. Raw voltage. Unaomba dakika moja unasikia raw voltage. Sema kadu ni kimara hoera. Kwani hao watu wanaombea? Watu wanaombea nini? Ndio hoya maraho ya rakataba ramasha. Wanaombea nini? Mieho, mimi nimeomba dakika 2, nimeombea paka yetu, nimeombea nyanya yetu na alikufa. Nimeombea watu wote. Mambo yangu yote nimeimalizia. Wanashindwa hao wengine wanaombea nini? Praise the Lord. Hallelujah. Maandiko yamesema namna gani? When they looked unto John and Peter, they understood these men, they are good men. It is in the realm of the spirit. Those people who have no merit in the world, they are merited in the spiritual realm. Wale watu ambao hawana makaratasi katika ulimwengu wa kiroho. Unajua Mungu akona uwezo wa kutumia vyombo ambavyo ni vidhaifu. Aibishe zile ambazo zinasikia zinaweza. Bwana asifiwe. Unakuja na kiburi yako. You know, I'm the doctor of philosophy. You are. God is not interested with the doctor. When it comes to the realm of the spirit, hallelujah. In the realm of the spirit, demon does not respect your philosophy. Mapepo haijui masomo yako. Ushiona mtu akona degree amepagawa na mapepo. Ama ni mishe ishaiona. These things are real. Mtu akona doctorate. Mtu akona degree, a doctor, na hawezi kujipea hata chakula. Hawezi kuwekelea chakula kwa meza. Bwana asifiwe. Praise be to the name of the living God. Nikumaanisha kwamba kuna nguvu zingine hana.
human strength, intellectual strength, worldly strength, it is limited. But when you activate the supernatural, oh hallelujah, you receive manifold wisdom from God. The Bible says in the book of Romans chapter 8 that the creation is groaning, waiting for what? Waiting for what? They are waiting for the sons of God, for the manifestation of the sons of God. I pray 2021, hallelujah, shall be a year whereby we are going to demonstrate the power of God. We are going to demonstrate as the sons of God, even in the marketplace. Even in the marketplace, you are supposed to demonstrate the power of God. Hallelujah. Praise be to the name of the living God. When they look unto Peter and they understood these people, they are unschooled men, but because they were with Jesus. Let me speak this. What you need to know, what you need to do to activate the inner strength and the spiritual strength. You watch your relationship with God. Uhusiano wako na Mungu ni wa maana sana. Ni heri mkosane na marafiki, ukosane na watu wengine wa familia, lakini msikosane na Mungu. Your relationship with God. The Bible says in the book of John chapter 15 from verse 1. My Father is a gardener, and I am the true vine, and you are the branches. Every branch that remains attached to me, I am the vine. And because I'm connected to the Father, who is a gardener, the Bible says, then you are going to bear fruit, and the fruit that shall abide. I am praying to God 2021, because we are going to be connected to the true vine, and the true vine is connected to the gardener, to the Father. The Bible says, then we are going to bear fruit, and the fruit that shall abide. I am speaking prophetically. Hallelujah. You are going to bear fruit, and the fruit that shall abide in your life in Jesus' name. But the Bible says, for you can do nothing without me. That is the Bible. You can do nothing 2021 without God. For without me, you can do nothing. But with me, you can do all. The Bible says in the book of Luke chapter 1 and verse 7. Praise be the name of the living God. That with God, all things are possible. So when we are connected to God, hey, hallelujah. Unapo ukanishwa na Mungu. Hakuna kitu kingine unahitaji. Wapendwa. Hata uhitaji kuomba maombi mengi. Unamwambia Mungu, I need you, Lord. God, I need you. Wakati mwingine huwa unaitisha gari, unaitisha nyumba, unaitisha maisha mazuri. Ukipata Mungu is a package. God is a package. Your inheritance, your destiny, your package of salvation is with God. Ukimkamata Mungu, umepata vyote. Ni kama saa hii, aseme ya kwamba our president wa Kenya, aseme ya kwamba he is your dear friend. Hakuna kitu hawezi akakufanyia. Ni kama Jonathan na Daudi. Imagine Daudi na alikuwa mwanadamu, alikumbuka agano aliweka na Jonathan. Akakumbuka kijana wake, alikuwa anaitwa aje? Mephibosheth. Because of the covenant, wanadamu. Imagine we have a better covenant kuliko hiyo ya Jonathan na David. Mungu Daudi akakumbuka agano. Akasema kwamba mali yote ilikuwa ya baba yako kwa sababu ya uhusiano na kurudishia. What about our God? Hallelujah. Ebu imagine, kama watu wanapedana, wanaperekana kwa kasafari, upendo wa dunia hii, wanapedana, mpaka wanafuguania mioyo. Nakumbuka Jonathan, aliambia Daudi, mimi ndio ningechukua ufalme, lakini enda uchukua ufalme kwa niaba yangu. Imagine, uhusiano. Imagine wewe ukiwa na uhusiano na Mungu. Mungu alimwambia, I can give you this reference in the Bible. Mungu alimwambia Abraham, I don't want you to be ilikuwa nimehubiri jana. Utaweza kuiangalia kwa Facebook. I have seen the way your father has walked with me. And he has not been in a position to reach his promised land. Now Abraham. Bible says he changed his name from Abraham to Abraham. And the Bible says, now, because I want you to inherit the land, walk before me blameless. For I am your exceedingly great reward. Imagine. I am your exceedingly great reward. That was the greatest covenant and a promise that God gave to Abraham. That when you walk with me, I am your exceedingly great reward. What do you need in this life? God is your exceedingly great reward. Unaweza tembea na watu wakuwekea promises wakose kutimiza. But when you walk with God,
The same way he spoke to Abraham. Abraham, walk before me blameless, for I am your exceedingly great reward. Ninaomba ya kwamba tunapoingia mwaka mpya 2021. Hallelujah. May God help us to walk blameless. Because our God is our exceedingly great reward. Mungu ukishikana na Mungu, umeshika kila kitu. Umeshika mpesa, umeshika watu, umeshika aga yao. Hallelujah. Umeshika kila kitu. Praise the Lord. May God help us even as we embark on 2021. We are going to walk before God blameless. For our God is our exceedingly great reward. If you read the book of Habakkuk, chapter 3, from verse 2, Habakkuk alikuwa anasikia vile Mungu amefanyia watu. Na akaomboleza sana. Akasema, oh God, I have been hearing of your stories. I have been hearing of your report, how you have done in the past. But oh God, in the midst of years, revive thy works in our life. Huyo ni mtu ambaye alisikia vile Mungu alifanyia watu wengine, akaangalia kwa maisha yake, akasema hapana. In the midst of years, oh God, do it again. Comes my second God. We need to make desperate move towards God. Hallelujah. Yani, unafanya maamuzi ya kumkaribia Mungu. Hapo ndipo mtu anasema chakula ni bure. Unaacha vitu naweza yote ni bure. Unakuwa kama Paul. Paul wakati alitamani kumshika Mungu, he made a desperate move. You cannot catch God without a desperate move. Mungu hapatikanagi kwa barabara. Kama dhahabu, nani hapa duniani ni Mungu aliumba, haipatikani kwa barabara. Unafikiri Mungu anapatikana kwa urahisi? Maandiki nasema akwamba Mungu anahuzunika because there is no one who is running after him. Hakuna, no one is striving to get hold of him. Hakuna mtu wanangana kumushika. Na wewe mpendo ukimushika, oi bwana sizana, kama kuna obi ninaoba nishike Mungu, ninaoba nimukamate kabisa. Imagine the mama ambaye alikuwa anatokwa na damu misiwi miaka 10 na gapi, anatokwa na damu. Alisema, right tu, niguze tu vazi lake. That is an act of faith. She was so desperate. Akangangana. Akasema hapana. Hey, ninajua mahali Mungu atakusaidia siku moja, siku ya pili wamechoka. Lakini huyu mama alisema kwamba, right tu niende, niguze vazi lake. Na akatamani akaenda. Unafikiria mama ako na issue ya kutokwa na damu. Hakuna mtu alimpenda. She was cast. Alikuwa ametupwa nje, an outcast in the society. Lakini akasema, nitajifinyiria, nitakazana. Akakazana mpaka akaenda akaguza vazi la Yesu. Yesu alisema namna gani? Kuna mama, kuna mtu ameniguza. Ninakuomba hata unapoomba kuingia mwaka mpya, pray for an encounter with God. Tamani kushika kivazi, usivuke peke yako. Ukivuka peke yako utavuka na shida, utavuka na issue ya damu, utavuka na ugonjwa, utavuka na umasikini. But when you get an encounter with God, hey, praise be the name of the living God. Mungu aliambia wana wa Israeli, the enemy you see today, you will see them no more. Wale maadui umewaona 2020, hautawaona tena. When you have an encounter with God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise be the name of the living God. May God help us to get an encounter with God. Ushikamane na Mungu. Hiyo point nyingine, having thirst for God. Kuwa na kiu, yani uko na tamanio na kiu na Mungu. If you read the Bible, in the book of Psalms 42, Daudi anasema, moyo wangu unakuenea kiu. Kama vile ayara anavyo shaukia visima vya maji, hivyo divyo moyo wangu unavyo kushaukia. Wapendwa, tukimushaukia Mungu tunapoingia mwaka mpya, tutaona mambo makubwa. Hallelujah. Tutaona mambo makubwa kwa maisha yetu. Nguvu za Mungu zitaongezeka kwa maisha yetu. We are going to activate the supernatural when we have a thirsty for God. Siku ya leo watu wako na shida. Hakuna mtu ako na tamanio na kumpata Mungu. Tumetosheka. Kusoma kitabu cha Ezekiel kinasema ya kwamba, niliona mtu unaotiririka. Mungu nikaona mto ambao hata mtu hawezi kuogelea. Bwana asifiwe. Nikaona mto unaotiririka.
ambao hata mtu hawezi kuogelea. Wapendwa, tutamani kuingia kwa huo mto. Gao tufiraga huko mwana ine. Unajua watu wenye wajui kuswim, wanashikaga swimming pool hivi hapa kado, alafu wanapiga maji. Usiye na mahali watu wa swimming pool. Mtu mwenye hajui kuswim anashikaga hapa kado, anapiga maji. Naye hawezi kuwa msafi. Mwingine anapiga kehidi, inaitwa deep. Anaingia to the deep, anatokea pande ile nyingine kwa sababu anajua kuogelea. Si Mungu awasaidie kujua kuogelea kiroho. Unaingia unazama. Hey, hallelujah. Bwana asante. Kule kwetu Geshagi tulikuwa tunashika majani, hii majani magutu. Ile imemea karibu na muna, na dam. Unashika hivi. Sasa hapa adokado ya dam ni matope imejaa hapa. Sasa unapiga hivi. Kuliko kuwa msafi unakuwa mchafu zaidi. Ukienda nyumbani unapigwa. Bwana asante. Tuingie ndani tuogelee wapendwa. Tukiingia mwaka mpya tutaogelea ndani ya roho. Hali tutazama huko ndani. Tuwe wasafi mbele za Bwana. Tujitakase mbele za Bwana. Tusimame katika uwepo wa Bwana. Hey, hallelujah. Na wacha ni kuambie, we are going to activate the supernatural in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Jambo lingine, for you to activate the supernatural, you need to be ready to pay the sacrifice. Uwepo wa Bwana una gharama. Lazima kuwe na watu ambao wataugharimikia. Kanisa kuwa na uwepo wa Bwana ama wewe kutembea na uwepo wa Bwana, lazima kuwe na kugharimika. Watu wengi wanakosa kugharimika. Wanasema nahitaji uwepo wa Bwana. Sasa hiyo anasema akoba na fast. Na vibubili imepikwa hapo ya uji. Mungu atanibariki. Ongeza uji. Mungu atanionekania mwaka huu. Ongeza nyama choma. Wapi? Yesu ili activate the power. Alienda jangwani. Siku 40 kufunga na kuomba. Hiyo point ingine ni fasting. Kuna vile unafunga. Unaacha mambo mengine. You only want to seek the face of God. Naombea neema ya kwamba mtu atakuwa anasikia neema ya Bwana hata wakati unafunga. Because when you pray and fast, the Bible says when Jesus was coming from Nazareth, he was full of the Holy Ghost and his news spread all over. Wakati Yesu alikuwa anatoka kule jangwani, akapitia Galilaya, maandiko yanasema kwa he was full of the Holy Ghost. Habari zake zikatabaa dunia yote. Mpaka siku ya leo tunahubiri about Jesus. Why? He activated the supernatural. May God help us that we are going to activate the inner strength, the spiritual strength in Jesus' name. Na ukizipokea, usikubali kuzipoteza. Siku hizi watu wanapoteza nguvu za Mungu. Wanapoteza uwepo wa Bwana. Wanapoteza kibali kwa haraka. Mungu unaactivate mara moja. Mungu anakuinua. Pesa zinakuja. Utajiri, heshima, unafika kule juu unasahau. Wapendwa, tusikubali kusahau. Tusiache kumutafuta Mungu. The Bible says that the Lord set himself and set himself to the humble. Mungu anainua wale ambao wananyenyekea, lakini wenye kiburi anawashusha. The more God is going to exalt you, the more you are going to walk. Book of Luke chapter 14. Yesu alipeana mfano akasema, mtu yeyote ambaye anataka kujenga mnara, lazima kwanza akae chini, ahesabu gharama itamgharimu nini. Si Mungu awasaidie kuhesabu gharama. Itakugharimu nini kupata success ya 2021? Hesabu hiyo gharama. Bwana asante. Hallelujah. Jambo la nne, for you to activate the life of God, the power of God, lazima uondoke kwa hiyo kitanda, hiyo comfort. Hallelujah. You have to be soothed. Daudi alisema, sitapata kwa kitanda changu. Macho yangu na mimi ni mfalme, haitapata usingizi. Haikuja vitu hivi. Mtu asipo hesabu gharama. Sisi wote, tofauti yetu, mimi na wewe na mwingine, ni ile gharama tuko tayari kulipa. The difference between me and you, another person, mtu mwingine anafaulu katika maisha, ni gharama. Wengine wamechukia usingizi. Kwaambia jamaa mwingine unaenda kumuona, anakwambia utamuona saa 6 usiku. Juu siku yote mchana ako busy, hapatikani. Wewe unapatikana kadhurua uti. Uko kama Safaricom, uko kila bahari. Kama wewe uko kama Safaricom. Hallelujah, you need to change. Bwana sasa, be ready to pay the sacrifice. Jambo lingine na nikimalizia, be ready for change. Kuwa tayari kubadilika. Yaani lazima mabadiliko. If you continue doing the same thing, the same way, you get the same result. So kama unataka 2021, you activate the life of God, be ready to change. Amua, kuna mambo lazima niyabadilishe, kuna mambo lazima ibadilike kwa maisha yangu. Na uchukue hatua.
jambo lingine, you need to take a step of faith. Lazima uchukue hatua ya imani. Kuna mambo haitafanyika kwa maisha yako mpaka uchukue hatua ya imani. Hautaona uaminifu wa Mungu na nguvu za Mungu kwa maisha yako usipochukua hatua ya imani. Hey, ninawaombea mwanze kuchukua hatua za imani. Hata kama ni kuanza biashara, aza. Hata kama ni kuacha mahali umeajiriwa, uanze yako, aza. Bwana asifiwe. Jambo lingine, you are supposed to be ready to pay, to take a risk. It is very risky not to take a risk. If you want to succeed and to activate the life of God, you need to take a risk. Wale watu ambao wanamkamataga Mungu hivi ni wale watu ambao wana take risk. Bwana asifiwe. Hata watu hawakuelewi, lakini unasema kwamba forward ever, backward never. Nasonga mbele. Paul, kwa sababu ya kupata anointing ya Mungu. Maandiko yanasema when the anointing of God rested upon Saul, upon Paul. Mungu aliongea na sauti akasema, this is the anointing that you're going to receive for the suffering of this cause. Haya ndio mambo ambayo umepokea kwa sababu ya mateso. Imagine, unapakwa mafuta uteseke. Bwana asifiwe. Oh, hallelujah. Praise the Lord. Naomba kwamba Mungu akupe neema na kibali. Hallelujah. Na yale mambo yote unayotumainia kuyafanya mwaka huu, utaweza kuyafanya katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. And because of time, naona kazi zangu zimeisha. Ah, saa nane imefika. Tusimame tu kwa miguu yetu tuombe katika jina la Yesu Kristo. Amen. Let us pray. Our dear Heavenly Father, we thank you, the Father of our Lord Jesus. Thank you, Lord, for giving us an opportunity to be in your presence, O God. How I pray for your people, Lord, that you're going to help them, my Father, to activate the spiritual strength in their heart, O God. Even as we continue, Jehovah God, to wait for 2021, we are preparing our heart and our spirit, spiritually, our God. We prepare ourselves, Father, that we may be able to activate the supernatural in the natural. In the mighty name of Jesus, help each one of us. Let your grace flow. Let your anointing flow. We continue to wait upon you. We continue, Jehovah God, to watch and pray, waiting for you, my Father, to hear from you. In the mighty name of Jesus, lead us to your ways, O God. The Bible says, when the enemy will come like a flood, the Spirit of the living God, you are going to lift the standard. Have your way, Lord, in us, our God, as we continue to wait upon you and to activate your presence in our life, all for the glory and of your holy name. And through the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, we do pray and give thanks. Amen. Let's go now. Your maombi mengine kutoka 5 mpaka saa 1 ukipata nafasi utakuja. Mungu uzima wabariki na watende mema. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Surely, goodness and mercy follow us all the days of our life, and we shall be in the house of the Lord forever and ever. Amen. Mungu uzima wabariki na watende mema. Tuonane 5 p.m. to 7 p.m. tunapoendelea na maombi yetu. God bless you. Have a blessed afternoon. Shalom. Thank you.